nikuulize, hawa ni wanyama ama ni wananchi? Mimi nimeshinda Kikuyu leo, hawa sio wanyama, ni wananchi tunatangamana nao. Na najua wale wachochezi wale uliona wakimobilize watu ile siku ya public participation, wangetarajia na wangefikiria ya kuwa watu wana shughuli na mambo ya siasa. Wananchi ni wananchi werevu, hata wananchi wa hapa kwetu ni wananchi werevu. Wanajua mjumbe na wabunge wote wamechaguliwa kwa kazi zao na wanazitekeleza. Baadhi ya hiyo kazi is to make sure that there is oversight, meaningful oversight kwa executive. Na sio tu naibu wa rais, mawaziri, hata rais mwenyewe, katiba imewapea wabunge nafasi ya kumngatua mtu yeyote mamlakani asipofanya yale mambo yanagusia mambo ya wananchi.